Na mtazamaji, zimepita dakika mbili baada ya saa 12 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Hujambo na karibu kwa taarifa uzipendazo za jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunapigia kurunzi swala kuhusu ukeketaji. Siku ya Jumamosi tunatarajia kwamba ulimwengu mzima utakuwa ukiadhimisha siku ambayo dunia nzima inaeneza ile kampeni dhidi ya ukeketaji. Na hapa nchini ni swala ambalo limekuwa likikosesha wengi usingizi. Je, unadhani ni kwa nini tunapata zile changamoto za kupambana na ukeketaji? Na ni nini ambacho unadhani kwamba kinastahili kufanywa ili kutokomeza ukeketaji humu nchini? Na mtazamaji, je, unafahamu kwamba kwa sasa madaktari na wahudumu wengine wa afya ndio wamejitwika jukumu la kutekeleza ukeketaji hasa katika mahospitali? Ndio mada ambayo tunaijadili kwa mapana, na wageni wangu tayari wamewasili studioni. Labda nianze hapa katikati, ni Agnes Leina ambaye ni mkurugenzi wa bodi ambayo iliteuliwa nchini kueneza kampeni dhidi ya ukeketaji. Hujambo? Sijambo. Kajiado haliko vipi? Vyema. Naam. Na watu wanasema nini kule kuhusu ukeketaji? Wanasema ni tamaduni zao. Naam. Na wanasema ni lazima waendeleshe. Lakini kuna sehemu tunaona kwamba imeshuka chini. Naam. Utakuwa ukitueleza mengi kuhusiana na hii bodi. Majukumu yake ni yepi na muweza kutimiza yepi kufikia sasa, na changamoto ambazo mnakumbana nazo. Dio. Faith Mwangi ni mkurugenzi wa shirika la Girl Generation ambalo limejitokeza kujaribu kuona iwapo wataweza kutokomeza ukeketaji katika kizazi kimoja. Girl Generation, unaona kwamba mnaweza kutimiza hayo? Asanti sana kwa kutuika hapa. Mimi naitwa Faith, vile umesema, naona changamoto kali ya kukomesha hii kitu ni kufikia wale watu wako mashinani. Tusipoongea na hao watu, hata tukiongea hapa juu hapa kwa Nairobi, hatuwezi fikia wale watu wako mashinani. Na hiyo ndio jumla yetu, ndio tufikie watu wako mashinani, ndio tuongee pamoja, tujadiliane, tuone vile tunaweza kukomesha hii. Naam. Na pale Mary, hujambo? Sijambo. Mary Wandia kutoka shirika la Equality Now, ambaye ni meneja wa mipango katika kampeni ya kukomesha ukeketaji nchini. Hujambo pia? Sijambo. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Asante. Mmepiga hatua zozote katika kukomesha ukeketaji? Ndio. Afrika kote tuna nchi 23 sasa zimepitisha sheria za kukomesha ukeketaji. Hatukuwa na hizo sheria. Kwa hivyo tunaendelea kupambana na ukeketaji. Naam. Na mtazamaji, labda kabla hatujaanza, ni vyema ufahamu kwamba Kenya imeorodheshwa ya tatu katika mataifa ambayo yana viwango vya juu zaidi vya ukeketaji ulimwenguni. Labda ya kwanza ni Egypt, na ya pili Sudan, kisha Kenya ni ya tatu. Je, unadhani ni hatua zipi ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kukomesha ukeketaji? Wasiliana nasi kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu, au pia unaweza kutufikia kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwanza tuanze na vidokezo. Serikali kufunga kambi zote za wakimbizi wa ndani kuanzia siku ya Jumatatu, atangaza naibu rais. Idadi ya wanaoathiriwa na kufariki kutokana na ugonjwa wa saratani yaongezeka nchini. Tatizo liko wapi? Na je, unafahamu kuwa matabibu ndio sasa wanawakeketa wasichana na wanawake nchini? Tunajadili ukeketaji katika swala nyeti. Jina langu ni Zubeida Kome. Serikali imetenga shilingi bilioni 1 zitakazotumiwa kuwapa makao mbadala waathiriwa machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Akihutubu baada ya kukutana na wawakilishi wa waathiriwa hao katika afisi zake mtaa wa Karen, naibu rais William Ruto amekariri kuwa jumla ya wakimbizi wa ndani 5261 wa ghasia za baada ya uchaguzi na waliofurushwa kutoka msitu wa Mau watafaidika. Ruto amesema kuwa pesa hizo zitawekwa katika akaunti zao za benki, na kuwa kufikia siku ya Jumatatu kambi zote za wakimbizi nchini zitafungwa. Mulinielezea we have up to December tufunge kambi zote. Alafu tena ukaniita ukiwa na rais tena mkasema hapana, 60 days. I'm happy to report to you we have done it in 35 days. Serikali ya Kenya kuanzia mwaka wa 2008 kufikia leo tumetumia pesa shilingi bilioni 17 na milioni 500 katika shughuli hii ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya walioathirika
wamepata usaidizi, wamepata makao, wameendesha maisha yao. Na kufikia leo wa Kenya 90,000 wamelipwa kila mmoja wao, hasa wale waliolipwa pale mbeleni shilingi 10,000 ya kurudi manyumbani, na wa Kenya 28,000 kufikia leo aidha wamepewa shamba ama makao, ama wamepatiwa pesa ya kununua mashamba ama makao mapya. Waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaiseri amewataka wakuu wa usalama kote nchini kuwa macho na kuwachukulia hatua kali wanasiasa watakaotoa kauli za uchochezi, hasa wakati huu ambapo kampeni za uchaguzi zimeanza kunoga nchini. Akihutubu katika hafla ya siku moja iliyowaleta pamoja makamishna wa kaunti kutoka kaunti zote 47, Waziri Joseph Nkaiseri amewataka wakuu hao kujituma kuhakikisha kuwa wanasiasa hawatalitumbukiza taifa kwenye machafuko sawa na yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2007. And I want you to be on the lookout. Look out on hate speech, people who incite communities against each other. You are authorized to take immediate action to arrest anybody who is going to incite Kenyans against each other. We don't want to go back to 2007-2008. This is also something I must emphasize in this meeting, so that you sit down and strategize, and there is no fear. You should not fear anybody. Anybody who is inciting Kenyan in your area of jurisdiction, arrest him or arrest her. And this should go to all the politicians, wherever they are. We want Kenyans to be united, to be peaceful, to remain as brothers and sisters. You can ask your vote, however you ask your vote, but don't incite Kenya to say kabila hii, si kabila yama mimi, na mana hii. Hiyo ni hate speech, and we are not going to go back to that. Dunia inapoadhimisha siku ya kansa duniani ikiwa ni awamu ya 16, hospitali ya rufaa ya Kenyatta iliendesha shughuli ya uchunguzi wa ugonjwa huu wa kansa bila malipo, na pia kuwahamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu. Wagonjwa wa kansa na wale waliopona ugonjwa huu walipata fursa ya kusemezana kuhusiana na waliopitia na kutiana moyo, kauli mbiu ikiwa tunaweza, ninaweza. Is to be cancer awareness, so that at least this thing can be they can be detected early, and also the treatment can be started early rather than waiting for a long time, and then by the time you come it's too late. Yeah, mostly you have a lot of there's a lot of cervical cancer and breast cancer, and lately there's been a lot of esophageal cancer, which sometimes also end up like a stomach cancer. Diagnosed with multiple myeloma last year, which is a cancer that affects the blood plasma. I was lucky that mine was detected pretty early. There's no I was feeling fine. I'd gone for a checkup and the doctor saw something that didn't seem right. Normally I've been going for cervix tests and breast tests, but I never thought that there would be over 100 types of cancer. So I thought here they would be telling us what are the cancers and also what to do to notice that you have such cancers. They say if it is arrested early, it can be cured. And the earlier, the better. I would advise everybody to take it.
Na mtazamaji, tunapoingia katika sehemu yetu na swala ambalo tunalijadili hii leo, tunauliza, je, unajua maana ya ukeketaji? Basi ukeketaji wa wanawake unajumuisha taratibu zote zinazohusisha kutolewa, kujeruhiwa au kukatwa kwa kiungo cha uke kutokana na sababu zisizokuwa za kimatibabu. Ukeketaji umelaaniwa na umetambuliwa kimataifa na kupingwa kwa ukiukaji wa haki za wasichana. Niliposema ni kwamba ukeketaji umetambuliwa kimataifa na kupingwa kwa ukiukaji wa haki za wasichana na wanawake, Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio mnamo mwaka 2012 linalopiga marufuku ulimwengu kote ukeketaji wa wanawake na wasichana. Kipengee cha 28 cha katiba ya Kenya mwaka 2010 na kile cha 14 cha kifungu cha sheria ya Kenya kuhusu haki za watoto cha mwaka 2001 pia vinapinga ukeketaji. Sheria ya nchi za Afrika kuhusu haki za wanawake pia zimelaani ukeketaji. Licha kuwepo sheria hizi, Kenya bado imetajwa kuongoza kwa viwango vya juu vya ukeketaji. Takwimu za ukeketaji kutoka maeneo mbalimbali nchini zinaonyesha kuwa eneo la kaskazini mashariki ndilo linaongoza kwa idadi kubwa ya wasichana na wanawake wanaokeketwa. Idadi ya Waislamu wanaokeketwa eneo la kaskazini mashariki kwa mfano ni mara mbili zaidi ya Wakristo. 98% ya wasichana na wanawake wanakeketwa eneo hilo. Eneo la Nyanza ni 32%, Rift Valley 27%, Mashariki 26%, na Magharibi 1% pekee. Hata hivyo, idadi ya wanaokeketwa imekuwa ikipungua kila mwaka. Mwaka 1998, 38% ya wanawake na wasichana walikeketwa nchini. Idadi hiyo ilipungua hadi 32% mwaka 2003, 27% mwaka 2008, 2009 na 21% mwaka 2014. Licha ya baadhi kutumia vigezo vya itikadi, tamaduni na dini kutekeleza ukeketaji, changamoto kuu iliyopo sasa ni kuwa wahudumu wa afya sasa ndio wamejitwika jukumu la kuwakeketa wasichana na wanawake. Kliniki zimefunguliwa maeneo mbalimbali na kuwavutia hata raia kutoka mataifa ya nje. Sheria imelaani kitendo hicho. Mhudumu wa afya hawezi kujitetea kuwa mtu aliyefanyiwa kitendo hicho alikubali kufanyiwa hivyo. Ni hatia pia kufanyiwa au kufanya kitendo hicho nje ya nchi. Hatia pia kutenga eneo la kufanyia kitendo hicho. Hatia kupatikana na vifaa vya ukeketaji. Hatia kutumia lugha ya matusi kwa watu ambao hawajakeketwa. Iwapo utamtusi au kumdharau mtu, utafungwa kifungo kisichopungua miezi 6, faini ya shilingi 50,000 au yote mawili. Iwapo uliyemkeketa atafariki, utafungwa kifungo cha maisha. Iwapo utamkeketa mtu, utapokea kifungo kisichopungua miaka 3, faini ya shilingi 200,000 au adhabu zote mbili. Ni hatia pia kukosa kupiga ripoti kuhusu ukeketaji. Nambari ambayo unaweza kutumia kupiga ripoti kuhusu ukeketaji ni 0770610505. Ni nambari ambazo zimetengwa na wadau kutoka sekta mbalimbali ambao unaweza kuwasiliana nao kunradhi kupiga ripoti kuhusiana na swala la ukeketaji. Na ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo tumewaalika wageni kutoka maeneo mbalimbali waweze kutujuza mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo nchini. Kando yangu ni Faith Mwangi ambaye anatoka shirika la Girl Generation. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Asante. Na Agnes Leina ambaye ni mkurugenzi wa bodi dhidi ya ukeketaji nchini. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Na Mary Wandia kutoka Equality Now, shirika ambalo pia linaeneza kampeni za kukomesha ukeketaji. Karibuni sana kwenye studio zetu.